akizunguka katika mizunguko yake, Mungu akamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia, Ayubu ndo nani? Ayubu anakaa pale fulani, huyo ni mtakatifu wangu ambaye hata ukienda kujaribu kumtupia changamoto zako hata anguka. Shetani akamwambia Mungu, ni venye wewe unamwekea mkono na unamwekea ulinzi, lakini jaribu kutoa ulinzi wako uone kama Ayubu hata kukana, uone kama Ayubu hata achana na wewe. Na Mungu akamruhusu, wakakuwa kama wamepinga wao kwenye shindano, mwenye atawina hapo ndo atakuwa mshindi. Shetani kweli hakuacha, akaenda kumtafuta Ayubu na akampata. Ayubu alianza watoto wake wakakufa, ng'ombe zake zikakufa, ngamia zake, wanyama wake wote wakakufa. Imagine mtu kama Bill Gates. Bill Gates ni tajiri wa kwanza dunia nzima, na wakiwa kwenye mashindishano utapata natoka wa kwanza wa pili. Lakini Bill Gates ashuke mali zake zote zikorote, abaki kama mturukana mwisho hapa na hapa kwa kundi. Abaki kama mturukana mwisho, naye alikuwa akitoka namba 1 kwa mashindishano ya utajiri. Sasa mtu kama huyo kweli, mwambie ndugu yangu, kimbilia tu kwa Yesu. Na alikuwa kwa Yesu, kimbilia tu kwa Yesu. Yesu ndio na msaada. Atakwambia dunia leo, hapana, siwezi. Venye nilikuwa mpagani, nilikuwa sawa. Lakini mimi kuingia huko mali zangu zote zimeisha, hapana, acha nazo. Lakini Ayubu hakujibu pumbavu wala kumkosea Mungu. Alijua kwamba yote ni mipango ya Mungu. Yote ilikuwa mipango ya Mungu. Na unapopata na jaribu, nani Mkristo, unapopata na jaribu, ujue kwamba Mungu anakuwekea ushindi. Kuna ushindi ambao Mungu amekuwekea. Hauwezi ukapata tu tuzo eti presida ubato. Tuzo hii ya mashindishano kupiga keyboard na ujaenda kushindana. Lazima kwanza ushindane. Lazima upate changamoto. Lazima ushindane ili upate tuzo. Na ndio hizo changamoto ambazo Wakristo wanapitia siku baada ya siku. Kupata hiyo tuzo lazima ushindane kwanza. Na ndipo Ayubu aliweza kushindana na hizo jaribu. Na aliposhindana hizo jaribu alipata tuzo. Mali zake zilijirudia mara mbili. Watoto wake walijirudia mara mbili. Yaani aliwazaa mara mbili. Lakini Wakristo wa siku hizi akiiba mara mbili mara tatu, hapana. Na viacha. Ile kanisa, hapana. Ni kama wanawekea mtu mtego. Yaani sio kwa majaribu ya makusudi. Ni mie tu Mungu, ni mie tu. Kila siku. Nishabaki na sufuria mbili. Nishabaki na masahani tatu. Sina wengine wa kupikia. Unaona? Hivyo huyo amevunjika. Huyo amevunjika moyo, hivyo huyo amebaki nyuma. Lakini Mungu anatuambia kama maandiko matakatifu anatuambia, majaribu ni kipimo cha imani. Ni kupima imani yako venye iko Mkristo. Na Ayubu alipokuwa pale kwake, na venye Mungu alikuwa akiongea na shetani, shetani akamwambia, jaribu tu kutoa mkono wako uone kama Ayubu hata kukana, uone kama Ayubu hata kuacha. Lakini Ayubu alijua kwamba ni Mungu ndio mkuu, na Mungu ni mweza yote, na haya yote yametokea kwa sababu amependa. Imagine hizo miaka zote Ayubu alikuwa akiishi salama, alikuwa akiishi vizuri tu na familia yake. Lakini iwaje tu siku hiyo ama mwaka huo majaribu yote akampata. Ina maana kwamba ni Mungu ambaye anaacha majaribu yafike kwetu ili aone imani yako ikoje, ili aone kama unaweza kupambana zaidi katika majaribu ambayo atakupata mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe pia. Tunapochagua kuishi maisha ya Ukristo, tujue kwamba tumetangaza vita na shetani. Tunapochagua kuishi maisha ya Ukristo, tujue kwamba tumetangaza vita na shetani. Shetani hatatuacha. Shetani kule alikuwa mtu wangu. Lakini aje tu, ameenda tena kwa Mungu, hapana. Lazima nimchukue. Na ndipo sasa hapo anaanza kutupia changamoto ili tena urudi katika maisha ya kale. Maisha ambayo ni ya taabu, ambayo alikuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo kama Mkristo, unafaa usimame imara katika imani yako. Unafaa uwe na msimamo kama ule msimamo wa Yusufu na Ayubu. Kwa maana Yusufu alisimama katika msimamo wake siku baada ya siku, kwa maana mama huyo hakukuja mara moja tu. Alikuja, yaani ilikuwa mazoea yake mpaka pale kwenye tatizo lilitokea. Na mfalme, kwa sababu ya imani ambayo Yusufu alikuwa nayo, ama
maisha ambayo alikuwa nayo Yusufu yalimshawishi hata mfalme aone kwamba huyu mtu ana tatizo. Imagine kwa dunia leo wewe uende kucheza na mtoto wa president. Alafu president akuache hivi, akufungi kidogo alafu akuache. Hapana, hiyo haiwezekani. Lakini Yusufu kwake iliwezekana kwa sababu alikuwa na imani. Alichagua kuishi maisha ya Ukristo, maisha ambayo yanampendeza Mungu, hata Mungu akamshawishi mfalme akaambia hapana, kijana huyu hana hatia. Mwachie huru. Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu hana hatia, mwachie huru. Lakini vijana siku hizi unaweza kupata neema kama na hiyo. Ufungwe bila kutoka kutoa 10,000 hapo kwa kituo polisi. Hawezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini Yusufu kwake iliwezekana, hakuweka hata senti 5, lakini alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vijana, tusome katika kitabu cha Danieli tupate kwamba tunapata kwamba hata kuna vijana watatu ambao walisimama kwenye msimamo wao na hawakukubali kurudi katika maisha ya kale. Tusome Danieli 3:16-19. Saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Amen. Endelea hadi 20. 20 inasema, kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraki na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapata kwamba Shadraki, Meshaki na Abednego nao walisimama katika msimamo wao na wakasema hatutaki kurudi katika maisha ya kale. Maisha ya kuabudu sanamu haturudi tena. Imagine dunia kama ya leo, vijana tu watatu wajitokeze ama mfalme rais aseme kuanzia leo mnaanza kuabudu sanamu ya baba yangu. Na mwenye atakubali anakatwa kanyama kadogo kadogo mpaka kwenye atakubali. Vijana siku hizi ama Wakristo siku hizi, nani anaweza kuvumilia? Lakini vijana hao walisema yenye itatokea itokee, lakini sisi haturudi katika maisha ya kale. Sisi tumeamua kuishi maisha ya Ukristo, tutarudi hapo. Hata tulete changamoto zilioje, hata tupatie vishawishi vilioje, hatutarudi tena. Sisi tumeamua kuishi maisha ya Ukristo ambayo ni maisha ambayo tumechagua, maisha yaliyo na raha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mfalme aliamuru waongeze moto. Sijui mara 2 ama mara 7 kuliko venye ilikuwa inawaka. Na vijana wakishuhudia moto unaongezwa tu. Alafu bado wao kwenye msimamo wao wanasema hatutarudi, hatutaabudu sanamu. Kama ni kututupa, ututupe. Lakini Mungu aliye tu mbinguni atatusaidia. Na kama hatatusaidia, tukifa tu tutaenda mbinguni. Tutaona ufalme mbinguni kwa sababu alikuwa amejitilia imani ya kwamba Mungu atakuwa nao na atawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakristo siku hizi nasi tunafaa tuige mifano kama na hiyo. Si kidogo tu unaanguka. Mtoto kwanza amekufa. Umeshaanguka hivi. Ukiibiwa mara 2 umeenda. Nguo zako zimeibiwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Imagine nguo hizo tu ni watoto, ni nguo na bado ni masufuria, umeshaanguka. Sasa hao ambao walikuwa wanaona kabisa wanaenda kuchomwa, wanaona moto huu umewasha wanaenda kuchomwa, lakini hawakukubali kuabudu sanamu. Wao ni wanani? Na sisi ni wanani? Inafaa tuige mifano yao na tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alibariki neno lake likae kwenu kuanzia sasa na hata milele. Amen.